kwanza nataka niseme ya kwamba mbiu ya mgambo ikilia kuna nini? Si kuna jambo? Kenya yote leo iko hapa Mombasa. Na wale mnaona hapa, hawa sio wazimu, hawa si watoto, wako hapa sababu mbiu ya mgambo imefanya nini? Hapa Likoni leo, tuko na the second Prime Minister of the Republic of Kenya. Ambaye sisi tunaamini tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka jana yeye ndio wa Kenya walichagua kuwa rais wa jamhuri ya hapa Likoni. Tuko na naibu wa rais yule alikuwa the 10th vice president Kalonzo Musyoka. Hapa tuko na yule angekuwa naibu wa rais wa Kenya hivi sasa mama Wangari Karua. Tuko pamoja sisi leo, tuko hapa pia na wale mawakili sharp sana. Hata kati yetu hapa leo tuko na profesa wa sheria anaitwa Wajakoe. Na yeye sio tu profesa wa sheria, yeye pia ni mwanasayansi. Mnajua hivyo? Eh, mwanasayansi wa ile sayansi nyingine. Sawa sawa. Hapa pia hapa tuko na yule aliyekuwa mkubwa wa magavana wote Kenya. Yeye anaitwa Wycliffe Ambetsa. Hapa tuko na kijana moja amesoma hapo na degree karibu 5. Anaitwa Babu Owino. Hawa viongozi wote wako hapa sababu yenu watu wa Mombasa. Tuko pamoja? Na leo tunataka mtusikize kwa makini. Mtusikize kwa makini sababu kuna sababu imetuleta hapa siku ya leo. Asilimia 62 ya Wakenya kufikia wiki iliyopita utafiti umeonyesha wamesema Kenya imepoteza mwelekeo. Ya kwamba our country is going in the wrong direction. Kama kweli sisi tunaweza kaa Kenya hii na tuna shida kuweka chakula mezani. Si kuna shida jamani? Sisi tumetembea, tumetoka bonde la ziwa Victoria, tumeingia bonde la ufa jana Narok, leo tumekuja bahari Hindi. Shida tunasikia ni moja. Shida ni nini? Shida ni nini? Shida ni nini? Ama nyinyi hapa mko sawa? Hapo mna njaa? Sisi tarehe 22 mwezi Februari tumepea mdogo alitatu tu Ruto punguza bei ya. Tukamwambia bwana Ruto sitisha hiyo mambo ya kuteua rifariwa IBC peke yako. Na tukamwambia Ruto kama hawamini baba alishinda hii kura fungua nini? Sio mtihani ni rahisi kabisa. Lakini kama ameshindwa na huo mtihani Ruto aende asiende? Wangapi wanasema Ruto aende? Hilo ndio jambo tumekuja hapa Likoni kusema leo. Ameshindwa na huo mtihani. Na sisi nimewasikia vijana kushindwa, hebu tuseme pamoja, kushindwa kushukisha bei ya unga Ruto must. Kushindwa kushukisha stima Ruto must. Kushindwa kushukisha mafuta Ruto must. Kushindwa kushukisha mambo ya rent Ruto must. Hiyo ndio jambo limetuleta hapa. Na hiyo tunataka tuseme ni haki yenu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Pia tuko hapa sababu ya haki. Hii team inatafuta haki ya Wakenya wote. Tuko pamoja? Na sisi tusema haki hii ni ya kikatiba. Mimi nilikuwa waziri wa haki na masuala ya katiba. Huyu Martha Karua was the Minister for Justice and Constitutional Affairs tukileta hii katiba. Walishikana na Raila na wengine wakaleta hii katiba. Hii katiba inasema hivi. Inasema ya kwamba kwa kipengele cha 43 Mkenya yeyote ana haki kuwa na chakula, kuwa na maji safi, kuwa na makao na matibabu. Hiyo katiba pia inasema kwa kipengele cha 21 serikali kazi yake ni kuhakikisha haki hizo kwa kila Mkenya.